Hii nilete His Excellency William Samoei Ruto ndio tupate vijana wetu wanaitwa Fast Five waweze kuja. Wacha nilete His Excellency. Na pia nilikuwa nimesahau kijana Power, asante kwa sababu umesaidia road show ya Facebook. Thank you very much kijana Power, thank you very much. Acha nilete His Excellency. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimewasalimia Bwana Yesu asifiwe, my friend. Na wewe kijana, wewe usifanye mchezo kwa mkutano yangu wewe. Wewe kijana, mimi wewe hapana fanya mchezo katika mkutano yangu. Mimi na wewe panga mkutano yako. Basi mimi nataka niseme hawa vijana wamekunywa na hiyo si pombe, unajua pombe si maziwa. Hiyo ni sawa sawa. Hiyo tunakubali. Nitago lakini 2032 hakuna shida. Hiyo hakuna wasiwasi. Sasa asante. Thank you. Na security tafadhali saidia kijana hii. Kwanza wewe kijana kuja hapa. Kuja hapa. Ameua. Wewe kijana kuja hapa. Wacha nitakutumia kwa M-Pesa. Basi lakini bwana, nataka niseme majenzi bwana, mlinipeleka mbio bwana. Anyway, sasa mimi nataka niseme sisi tunasonga mbele, my friend. Sasa sujue tu hii ni show, mimi sio Ruto. Sunyamaze kidogo ndugu yangu. Sunyamaze tu ama namna gani wananchi? Sia nyamaze ni chape show. Wewe unapiga, ungekuwa kwa Ruto ungekuwa unapiga kelele, si ungechukuliwa saa hii saa hii. Kwa hivyo security waachana na yeye, waacha tu kwa sababu tuko kwa show. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Tukiwa hapa kama wa Kenya, sisi tunasonga mbele. Na hata hawa vijana mnaona wanapiga piga kelele, mimi nimesema tumetenga pesa ya majenzi. Kwa sababu unajua hatuwezi kufanya kazi na watu wanaweka matumbo mbele. Na mimi najua Trans Nzoia ndio mahali tunatoa mahindi, ama na wanagari, my friend. Si hapa ndio tunatoa mahindi. Sasa mimi natuma mwingine alete mbolea, aletee wakulima mbolea, na mjamaa analeta mawe na sijui mchanga. Sasa hiyo ni mambo gani bwana? Bwana. Na mimi nataka kushukuru majenzi kwa sababu mlipiga kelele, mkalala kwa barabara, simuliona tukafanya mabadiliko kidogo. Sasa nyinyi wacha sisi tuchape kasi, na sisi tutaangalia hiyo maneno yenu. Kwa hivyo mimi nataka niseme, kwanza nimeona county secretary yuko hapa, na mimi nataka uambie governor, hiyo barabara ya kuteremuka kutoka pale flyover kupita hapa town, kupita veterinary, kwenda kupita Falkland na kuenda mpaka kule Swam, tunataka hiyo barabara iishe mara moja, na mimi mwambia governor, mimi tasupport yeye, kwa sababu sisi tunataka tuhakikishe ya kwamba Swam imekuwa kama Busia boda na inalete revenue ndani ya Trans Nzoia. Ndio hii watu wanasema Ruto must go, waweze kushughulikiwa ama namna gani, my friend. Kwa hivyo mimi nasema kwamba tumetenga pesa na hiyo barabara, sisi tutatengeneza. Jambo lingine nataka kusema, najua muko na rifaro, muko na hiyo Bondeni maternity na showground, I mean hiyo Kenyatta Stadium, hiyo mimi tumetenga pesa, mwambia kama na tutamsaidia. Kwa hivyo hakuna maneno mengi, my friend. Na mimi nataka niwaambie majenzi, unajua hii kiti ya urais mtu anakaa muta mbili peke yake. Sasa si mimi nitakaa kidogo, alafu 2032 si mtaleta mwingine, my friend. Na mimi nataka niseme, mimi nyinyi ndio mnapiga kura, na mimi nataka niseme na umwambie governor, unajua juzi juzi amekuwa katika senate. Na mimi nikasikia hawa maseneta wanasema ya kwamba ati yeye ni president of material, mimi nilikuwa na wasiwasi kidogo. Sasa mwambie akuje tu 2032 ya 2027 na niwaje kidogo, alafu hii maneno tatengeneza polepole na tusonge mbele. Kwa hivyo mimi nataka niseme kina mama ambao mko hapa,
na wengine ambao wako nyumbani. Unajua hii maisha ni milima na mabonde bwana. Kuna kupanda milima na mabonde pole pole. Si hata mimi nilikuwa nauza mayai na kuku. Hata juzi mimi naangalia Rejo wakati tulikuwa tunakwenda ngambo. Nikaangalia Rejo na nikacheka. Na mimi ai maneno kweli. Mimi nataka niseme, nikamuuliza, sasa wewe ungesema utaki mtu ya kuuza kuku na mayai, ungekuwa na president kweli? Hii maisha bwana. Kwa hivyo nataka niseme kwamba tujipange, tusonge mbele na mambo itakuwa mazuri. Mimi namaliza. Unajua katika Deuteronomy Kitale wewe ndio Facebook wewe. Hii ndio sasa haleluya anaita wana nyanya, wana ndugu, wana mabele. Kwa hivyo nimefurahi sana kufika hapa siku ya leo na kuweza karibisha Dema Facebook nyumbani. Na mimi nataka kumwambia kimaliza hapa tunamsubiri Kisumu Dala. Akuje kule akule ngege. Unajua yeye sasa ni 1GB aongeze kidogo. Anje samaki na nanesha. Akuje kule hiyo leo mambo itakuwa mazuri. Hiyo macho ilipata jina kidogo sio ya tie gas. Tivi mtiela na ria. Lakini mimi ndio kusema kwamba nimefurahi kweli kweli kwa sababu tumepigania nchi hii mpaka hapa mahali tumefika. Nashukuru Mungu sana. Tukiwa hapa nataka kusema kwamba nasonga mbele kama Kenya. Mimi mwenyewe niliwekwa ndani ya jela miaka 8, maximum prison. Unaona jua dakika 10 peke yake. Hata macho kapata shida kidogo. Unarudi ndani. Lakini nikasema lazima tukangane na tusonge mbele. Kwa hivyo nataka kusema unajua siasa ina chuki. Sasa hii mniombe. Sasa mimi nakwenda AU. Na huko AU niko na marais zaidi ya 50 Kenya ikiwemo. Nikisema left wanaenda left. Nikisema right wanaenda right. Nikisema wanafuata mimi nasema. Kwa hivyo mniombee Mungu sana na tena nashukuru kupata hiyo kiti. Kwa hivyo nataka kusema siku ya leo sisi wote tumekaribisha kwa Facebook. Nataka kuuliza swali kama bunge. Will as many of these opinions say hi? Will as many of the country opinions say nay? Eyes have it. Kwa hivyo nataka niseme pia siku ya leo lazima tukumbuke wazee wetu waliopigania second liberation in this country mpaka tukapata mambo ya devolution katika nchi ya Kenya. Pia kama binto hashtag welcome home demo wa Facebook ama homecoming, mambo inakuwa iko sawa. Tonight you better call me MC Vaje Mlezi na mambo inakuwa iko sawa. Ladies and gentlemen, first act on stage tunasema wapi makofi ya May Junior. Hey. Hawajaangushwa. This is the best show I've gone to, guys. Wana vile watu wamejaa na bado wanaingia. Niliona mlianza na bozina. Na mimi nataka kusema ya kwamba napenda sana wimbo wa taifa kwa sababu sio wimbo tu. Pia ni maombi. Guys, this is the best show I've attended to, eh? Kwa hivyo nataka kwanza kabisa kama una kitu mkononi na tunakaribisha hii mrembo nyumbani. Nataka tunyoroshe
makovi moto kwa sababu ya demu wa Facebook. Tengeneza makovi ya mrepo. Moja, mbili, tatu, funga. Ulisimama kura lakini hakukujaa, lakini uzuri uliunga na tendea. Thank you very much. Na ukasema asungi mbili. Basi, Madam Camp Secretary, thank you very much kwa sababu ya kusupport mrembo yetu. Wewe sijawahi ona kama umekasirika. Sijui kasirika unakaa namna gani. Taarifa hapi. Thank you, madam. Thank you very much. Asante sana kwa sababu ya kufika. Na nimefurahia sana pia. Timu kubwa ya Mama Njuguna, chapati moto moto unaanza kula tisa mara moja. Mama Njuguna also in the house. Thank you very much. Na Kenya City Company, daktari, kwa kuweza kufika. Tumesema asante sana kwa kuweza kufika hapa. Jambo nataka kusema moja, very important, ni kwamba mrembo wetu wa Facebook inapofanya hizo fast five mahali Mungu mnajitayarisha. Mrembo wetu wa Facebook, asante sana kwa kukuja nyumbani na kusema asante, kwa sababu hata Yesu katika Biblia aliponya 10 ni mmoja